I'm rushing home, but I'm rushing home. Curfew, curfew. Hey, corona magetango. Hey, corona utafidi umerudi kweli ulitoka. Wezi tuletea seda. Sayi hata tuwezi salimiana na watu Saturday. Saturday. I'm rushing home, wana. Obere bwana ani Jafet naelekea nyumbani. Iko shida ya curfew. So ni rush hour. Rush hour. So yo. Hey! Hii kafi inafanya watu mambo bwana. Kijana unazurura shurura town, polisi anakupata na kuuliza kijana ni saa ngapi? Unamwambia afande, it's now 59 minutes past 6. Yaani 6:59. Akuulize kwa mara ya pili, kijana nimesema ni saa ngapi? Unamwambia ni 6:59. Ni kama ni saa moja afande. Hey! Kijana inama, unapigwa rungu. Pigwa rungu. Hey! Nishaenda nyumbani. Hata wewe uko shashawa, enda nyumbani, rashawa. Asije. Mimi ayo jatum.